Αμίνα. Nidhamu ya fedha, nidhamu ya fedha imerudiwa pale na watazamaji. Ni vipi mtu anaweza akawa na hiyo nidhamu? Tunapozungumzia nidhamu ya fedha. Kwa mtu ambaye anapanga lakini pia anataka kuyatimiza malengo yake. Okay. Nidhamu ya fedha kwanza pia itatokana na malengo yako. Yana kutouch kwa namna gani? Unajua hata pale nilipokuwa nimesema kwamba tuandae listi ndefu ile ilikuwa sisi huwa tunaita kama jumla listi ya ujumla kwa sababu baada ya pale inabidi uyagawanye malengo yako kwa sababu malengo pia kabla ya kurudi kwenye nidhamu ya fedha malengo tu sio fedha kila wakati kuna mtu ana malengo ya kiafya kuna mtu ana malengo hata ya kiimani labda mwaka uliopita nimeona nimekuwa sana mbali na Mungu wangu this time nataka nijitahidi niwe karibu labda nitaanza unajua kuna vitu kama hivyo kwa hiyo unabidi tu yagawe makundi angalau manne alafu kwenye kila kundi kwenye ile listi kubwa ukachague manne ama matatu ambayo unataka kuja kuyaweka kwamba utaya kwa sababu huwezi kuahirisha imani kwa sababu unatafuta hela vitu vinabidi viende sambamba. Kwa hiyo inabidi uchukue kuta kwenye listi kubwa unakuja unapachika kwenye ile makundi ambayo wewe mwenyewe unayaona unayahitaji. Then baada ya hapo sasa ndo swali la kujiuliza kwenye listi kubwa kwa nini haya manne? Ni nini? Kwa sababu itakuwa kuna kitu sana ama kukamilika kwake kutamaanisha kitu kikubwa kwako. Mimi nishakutana na watu hapa katikati ndani ya hizi siku kama wiki hivi anakwambia nina hela yangu iko benki. Aje mjumbe, aje babu, bibi yake na babu sitoi. Yaani kwa sababu anajua ameikusanya kwa muda gani, ana lengo lake nini. Hata uje una shida gani kama nitakukopea lakini siendi kuchukua ile. Kwa sababu nyuma ya ile hela kuna kitu anataka kwenda kukiona kinakuwa kweli. Asa likiwa jepesi ambalo halikusukumi pengine sio ambalo unalitamani sana utasema kesho sababu pia wanadamu tuna hiyo nimemwona hata katika wale waliojiwa mwingine akasema mwaka huu haija mwaka kesho kwa hiyo tunapenda kupeleka vitu sana kesho kwa hiyo tuweke malengo ambayo kweli yanamaanisha kitu kwenye maisha yetu lakini mbali na hivyo kama unashindwa kuwa na nidhamu ya fedha ndio maana tupo inabidi watafute wataalamu vitu vingine jamani ni kama sometimes kama ugonjwa kaa chini funguka kwa mtu mimi na tatizo hili na hili na hili hata nikiweka hela kila sana ichungulia iko yani kila sana kuitoa unakuta maximum imekaa mwezi anashindwa kwa hiyo mtu kama huyo inabidi ukae naye uanze kujua hata pengine alilelewaje ana imani gani na masuala ya fedha nini ameambiwa kwa muda mrefu labda sisi tumetoka familia ya kimaskini siwezi kubali yani tuna vitu vingi tunajiambia kumbe bila kujua vinaenda kuathiri hata namna ambavyo tuna deal na mambo ya fedha na inaenda kuaffect nidhamu yetu ya fedha.